Mimi kitu ambao nataka kusema ni hii. Kwanza nataka kuongea maneno vile Morara alipigwa kule Bomas. Saa hii Morara ako hospitalini sababu ya wale maguni ambao waliletwa na ODM. Wacha niambie wananchi ukweli leo. Hii vita ya Rigathi Gachagua, mtu mwenye anasukuma zaidi ni Raila Amolo Odinga. Anasukuma sababu amesikia ripoti ati ile muungano ya SADC ati hawatampigia kura. Ameambia William Ruto amtafutie nafasi. Ati sasa wafukuze Rigathi Gachagua, wachukue mtu kutoka ODM eti akuwe deputy president. Mimi nataka kuambia watu wa ODM na Raila Odinga, wewe haujui kutafuta uongozi, unajua kupita mlango ya nyuma. Sisi hatutakukubalia uweze kuharibu future ya Rigathi Gachagua. Future, unajua, acha nikuambie, Mungu anajuanga mtu mwenye atakuwa deputy na mtu atakuwa president. Mungu alijua Rigathi Gachagua atatoka kuwa MP akuwe deputy president. Yule mzee ameng'ang'ana kutoka 1992 kukuwa rais, ameshindwa. Kazi yake ni kuharibu serikali, kuharibu serikali. Sasa mimi nataka kuambia watu wa ODM, nyinyi mulienda mukapiga Morara kibasu, mulipiga kijana mwingine mdogo, ati munatumana magunzi. Na wale magunzi ni wale wa Raila. Mimi nasema tu kweli, wale magunzi ni wale wa Raila, walipiga Morara kibasu. Na mimi nataka kuambia ndugu yangu Morara, bwana, najua Mungu atakusaidia upone. Usiingize uoga. Safari bado tunaendelea nayo, na lazima William Ruto aende nyumbani. Na kama William Ruto kweli ni mwanaume, anajidai yeye ni mwanaume, si aweka IBC basi. Kama yeye ni ndume kweli, aweka IBC. Hawa akina Elachi wanajipiga kifua hapa bure. Hawa akina nani, Ruaraka, yeye mpiwa Ruaraka, DJ Kajwang, anajipiga kifua hapa bure, my friend. Wacha waeke saa hii IBC, tuamka ti IBC imewekwa. Tutatembeza Elachi nyumbani, tutembeze DJ Kajwangi nyumbani, na tutembeze itakataka yote nyumbani. Hii serikali wamedaifadi maneno ya maneno ya chief, maneno ya airport, maneno ya Ketraco, ati sasa tuanze kuongea maneno ya Rigathi Gachagua. Mimi nasimama na msimamo moja. Nataka kuambia deputy president, usijaribu kuresign. No, usijaribu kuomba mtu msamaha. Sasa mimi nashindwa, nani alikuwa advise uende kuomba mtu msamaha? Who advised you? Shame. Mimi sitaki Rigathi wewe uende chini. Tumekushikilia kuna mahali Rigathi anaenda. Muruke juu, mwanguke chini, hakuna mahali deputy president anaenda. Unajua mimi nimesikia ati mimi niko na bibi, nako na watoto, ati mtoto wangu anaweza peana directive kwa bibi yangu aje. Sasa hii serikali ya Ruto ati PA ati maji anapea instruction deputy president. Mendeni mwambie huyo PA kwanza aenda atafute kiti, achaguliwe ndio ajue uzito ya wananchi ni nini. Mtu tu ni wa kuapointiwa alafu anajifanya vile anajua kucontrol MPs. Mimi na support Rigathi Gachagua 100%, na mimi niko na reason, sababu hata mimi nikiwa deputy president na nataka kwenda Nyanza, alafu pia anapiga simu anasema, anapigia akina Junet ati
deputy president anakuja huko kwenyu, usikuje, usikuje kwa hiyo mkutano. Mimi nitaenda. Si mtaniweka hostage. Nitaenda mahali mimi nasikika. Na hata nitaenda kwetu. Sababu huko ndio nasikika. Rigathi Gachagua hakuna mahali amesema yeye ni mkabila. Imagine, wacha niwaambie. Rigathi Gachagua anaongea kwa mdomo. Sio practical. Uliza Ruto ameajiri wakalenjini wangapi. In fact, kwa hizi sekta zote za parastato, wakalenjini ndio anaongoza. Hiyo sio ukabila. Huyu William Ruto. Ukienda kwa airport, jina yenye naanza na yeye, Ruto. Huyo ndio CEO. Uko, uko airport, uko nini? Nini uko Mombasa. Alafu mtu anakuja hapa kutoa Rigathi Gachagua ni mkabila. Mimi nataka kuambia watu wa Nyanza. Na mimi nasema tu hapa open. Nataka kuambia jamii ya Nyanza. Mufunguke akili. Muache kukua ni wajinga. Mimi nilikuwa na heshima watu wa Nyanza. Nilikuwa nafikiria watu wamekula samaki, wamesoma, wako na akili. Kumbe watu ni bure, hawana akili. Hata unatumiwa tu na unapewa shilingi 2000 uende kupiga mtu. Unapewa shilingi 500 upige mtu. Na ukiangalia zile takataka zilikuwa Boma zikipiga Morara, zote zinaishi Kibini. Zote zinaishi Madhare. Hakuna mwenye anaishi hata at least anaishi kama Umoja, mwenye anaishi hapa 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 nini Nyayo ama ama Pipeline Estate. Hakuna. Nitakataka ya watu. Mimi nataka kuambia wananchi. Sisi tunaambia Rais William Ruto aweke IBC. Kama yeye ni ndume kweli. Kesho, next week, aeke IBC kama Ruto ni ndume. Tutatembeza huyo mwanaume mapema asubuhi kwenda nyumbani. Sababu hata nyinyi mkiangalia, mtu mwenye mimi naheshimu kama kijana ni mtu mmoja. Ni bibi ya Rigathi Gachagua. Huyo mwanamke ako na akili. Kwa hiyo serikali yote mtu ako na akili ni bibi ya Rigathi Gachagua. Huyu mwingine huyu wa Ruto, ai ni kipindi anafanyanga. Anachukua maji, ati anaombea, ati amegeuza maji ikakuwa wai. Ulisikia wapi? Yaani yeye na bwana yake wote ni wakora. Wote ni wakora. Ndio maana mimi nataka kuambia bibi ya Rigathi, shikilia bwana yako. Ndiyo atapitia hii wakati ngumu. Lakini mimi najua bibi ya Rigathi Gachagua akipiga magoti akiambia Mungu, Mungu anasikia maombi ya Rigathi Gachagua. Lakini Lecho akipiga magoti, ni mashida tu zinamfuata. Mungu kwanza huwa anapanish Lecho kila siku. Akijaribu kuambia Mungu, Mungu anamwambia hata bwana yako ndio mbaya zaidi. Mimi naleta shida kwako. Na ndio naona William Ruto hawezi endesha hii nchi. Amechanganyikiwa. Sababu kwanza ya maombi ya Recho. Angeenda Recho, mimi nataka ku advise Recho. First lady. Wewe enda ukae chini na second lady akufunze vile uongozi inakuwa. Atakufunza ule mama ako na akili. Kama leo nimeona ameita watu wa kuomba. Unaona vile mama ako na akili. Na akaombea bwana yake. Mimi niwaambia Tuesday. Hakuna mahali Rigiji hako. Na Rigiji, tukimaliza Tuesday, tunapiga sherehe tao. Tutapiga sherehe. Ile sherehe itakuwa tao. Mimi nawaambia ukweli ya Rigiji tu. Ndio sasa tuanze kusumbua William Ruto mzuri. Alikuwa anataka kutafuta puppet ya remote. Atienda pande hii, enda pande hii, lakini iwezekana. Mimi nataka kuambia wananchi tushikane mkono. Hii kazi ya kusukuma maneno ya Ruto ande nyumbani. Mtu kama mimi siwezi peke yangu. Lazima tukue wengi. Na ndio tusukume hii kitu iende through. ODM ni chama failure. Nimejua Raila Odinga kesho ameitana mkutano. Ati ya kudiscuss vile wataimpeach Rigathi Gachagua. Mimi ninajua. Unajua mimi nilitaka kosa imani kwa Raila.
na Raila wende weke mkutano yako, uambie vile utasukuma Rigathi Gachagua aende nyumbani, na pia wewe tumeshaongea na president wa South Africa, amesema SADC yote haikusupport. Sasa wewe tafuta mwanya. Tunajua ni Ruto na Raila Odinga anatafutiwa mwanya ati ya kuingia sasa kwa serikali through deputy president. My friend, wacha nionye Raila Odinga. Ukianguka hivi pap, tafadhali enda upule ile pesa umekuwa ukitupeleka kwa barabara tukipigwa marisasi. Enda uambie mama Aida polepole, nimeanguka kura ni kule hapa polepole hiyo mali. Hata mama Aida anakumisingi sana, aenda kupikia ukule. Tumeshachoka na wewe. Baba yangu wa kunizaa aliimba Raila, mama yangu amezeeka aliimba Raila, atipaka mimi sasa niimbe? Kwani mimi nimelaaniwa? Mimi sijalaaniwa. Sasa mimi nataka kuambia wa Kenya, William Ruto, Raila Odinga na Rigathi Gachagua wote watembeze waende nyumbani. Au tu ndio shida ya inji. Tukitoa hii upuzi, basi Kenya inakuwa sawa. Asanteni.